Tena kwenye video nyingine ambapo leo tunakuonyesha jinsi gani ya kuedit picha ikaonekana realistic kama hii unavyoiona. Kwa mfano kucheki hii hapa, hii ndio original image ambayo ni Azam Energy, lakini pia tumeedit kwa kutumia presets za Photoshop na mpaka sasa inaonekana hivi. Lakini pia zipo tofauti tofauti kama hii unavyoona, na hii tunatumia presets za Adobe Photoshop na kama hii unaweza kuiona almost picha nyingi tumeedit na presets zinafanya kazi very good. Sasa leo tunataka tukuonyeshe ni jinsi gani utatumia hizi presets kwa kuedit picha yako na ikaonekana kama hizi picha ambazo unaziona hapa. Okay, of course tutakuwa tunatumia Photoshop. Nadhani tumeshaweka hapa specimen yetu ambayo ni hii chupa ya Azam Energy, na tutaifanyia modification kwa kutumia hizo presets. Then mwisho wa siku utakuja kuona kwamba tunapata picha at the end of the day ambayo inaonekana realistic kama hii hapa ambayo nimewaonyesha, hii ya Azam Energy. Of course ukihitaji hizi presets zinapatikana kwenye website ya lodgings.com. nadhani link ipo kwenye description. Okay, then ukiingia hapa, hii ni website ambayo inauza software mbalimbali. Ukiangalia hapa utakutana na hizi presets hizi hapa, ambapo ni Photoshop editing presets. Kuna aina mbili, kuna presets ambazo ni package ya presets 22 ambao utainunua kwa 25, lakini pia ipo presets yenye package ya presets 10 ambayo ni shilingi 12,000. Then utaklik hii hapa product kwenye hii website, then utaklik add to cart. Okay, ukiklik add to cart, then utaona kwamba inakupeleka sehemu ya checkout. Then ikikupeleka sehemu ya checkout, hapa utaklik proceed checkout. Then ukiklik proceed checkout, ina maana utagundua hapo utakutana na njia za malipo. Kwa hiyo utarusha hela yako kwenye moja namba kati ya hizi hapa, then baada ya hapo utajaza data zako hapa. Ukishajaza data zako hapa, utakuwa na uwezo wa kudownload baada ya kufanya malipo. Lakini pia ukifika hapa unaweza ukaklik hii hapa ukalogin labda kwa kutumia Google account. Umeona, labda mimi ni login kwa Google account. Okay, so unaweza ukacheck kwamba kama unatumia Google account unaweza ukalogin kwa Google account kwenye website. Then baada ya hapo utakuja kuona kwamba kitu ambacho umekidownload. So naweza nikakuonyesha kwa haraka haraka kwamba itakuwa vipi. Kwa mfano tuseme wewe umeshalipia sasa, umeplace order na kabisa umeshalipia. Sisi tutaona order yako, then tutai verify. Okay, na tukifanyia verification order yako, ina maana wewe utakuwa na uwezo wa kudownload. Okay, na hizi presets zote utazidownload, na kumbuka kidownload kama utakwama kwenye kutumia au matumizi, nadhani pia utawasiliana na sisi, tutakuonyesha jinsi gani ya kuweza kuzitumia. Kwa mfano nikisha confirm order yako umeshalipa, then ukija hapa sehemu ya dashboard ambapo ni account yako ulio sign in kwenye hii website, ukija sehemu ya downloads hapa utakutana na presets zako zitakuwa hapa, then utakuwa na uwezo wa kuzi-download. Okay, so let's go back to Photoshop tuone tunafanya vipi kazi. Okay, hatua ya kwanza, tukishafika hapa tuna click filter, then filter utakuja sehemu ya camera raw filter, then utaklik hapo. Ukisha click hapo utasubiri ita load, itakuletea results na itakuletea kitu kama hiki hapa. Na of course nadhani tumesha install hizi presets kwenye computer yetu, that's why unaona inafanya kazi na tumeona option kama hii. Then baada ya hapo utaklik hapo kwenye more image setting, then utaklik sehemu ya load setting, utaklik load setting, itafunguka hapo. Then utafuata filter zako ambapo zipo sasa. Nadhani umeona kwenye folder presets ambazo tunazo hapa. Umeona? So zipo nyingi kama nilivyoonyesha kwenye website kwamba zipo package. Kwa sisi tutakuja tutachagua ambazo tutahitaji kutumia. Kwa hiyo hapo kuna hii imeandikwa presets 1 2 3. Sisi tutatumia hiyo ya number 5. Okay? Then utaklik open. Ukiklik open, ina maana nadhani unaona inapokuwa rahisi. Tushaitengeneza, tumeshaiweka kila kitu, tumeshaibalance kila kitu. Unaona picha tayari inakuwa imesha change na imekuwa poa. Kwa ambacho unaweza kufanya ni kubalance baadhi ya vitu hapa kama mwanga, kubalance saturation, kubalance luminance. Umeona? Kadri unavyokuwa una edit, nadhani pia ukiwa na control hizi hapo utakuwa unaona picha yako inabadilika hapo kwenye preview, then utajihakikishia kwamba okay, hii ndio design unayoitaka. Okay, kwa hiyo nadhani unaona kama ukitaka kuongeza blue, nadhani hiyo ni blue inaongezeka. Kwa hiyo kila kitu tunafanya hivi, na kuna noise reduction hapo. Of course yani hapo ukifika hapa, kama nadhani ukiwa na watch video unajua kutumia Photoshop,
utakachokuwa unafanya ni kubalance hapo, kubalance shadow, highlights, contrast, exposure, kila kitu unakuwa na balance mpaka uone picha yako inaonekana vipi, kwa sababu hapa unakuwa unaona hii hapa inakuwa ni preview ambayo unakuwa unaiona endapo unakuwa una make changes hapo kwenye hizo balance za hii picha yako. Okay? So nadhani umeona. Then ukishamaliza kuedit picha yako hapa utaklik okay, then ukiklik okay uta save. Okay, ukishamaliza kusave nadhani una export hii image. Nadhani umeona hapa, na ukifika hapa unabonyeza hapa file, then unaweza export image. Labda let's say click export as png, tunaweza export image, then baadaye at the end of the day tukija huko kwenye folder utakuta picha yako imeshakuwa na presets, then imesha change. Hii tumetumia Azam kama sample, lakini hata kama ni picha ya simu, picha uhalisia, picha ya simu, unaweza uka edit. Lakini pia hii picha tumepiga kwa simu, okay? Nadhani ndio inaonekana hivi. Kama tukitumia kamera nadhani pia tunaweza tukapata best results kuliko zaidi ya hizi hapa. So again, ukitaka hizi presets utaingia Rollgens hapa, then unaweza kubonyeza hapa Adobe Software, ukabonyeza Photoshop, utazipata hapa. Nadhani unaona hizi hapa presets. Kama hauna Photoshop pia unaweza download Photoshop hapa. Download Photoshop, then download these presets, then baada ya hapo utafuata procedure kama tulivyoonyesha kwenye website. Mind you, ukistart utacomment kwenye description, lakini pia kuna namba yetu pia hapo, utapiga simu then tutakuelekeza jinsi ya kuzitumia hizi presets. Okay? So thank you very much for watching this video. Nadhani tumeelewana na kazi sio kubwa kwa sababu presets zote tumeshazi edit na zipo nyingi, kwa hiyo utanunua kulingana na package bando ambao unahitaji, then nadhani utaenjoy kutumia huduma zetu. Okay? So thank you very much. Just have a nice day. Hello.